God bless Lema arusha kombora kali ambalo limetikisa ikulu ya Tanzania huku Samia Suluhu akitokwa na chozi. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za TanzaPulse, na ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali kumbuka kusubscribe. Mwanasiasa na mbunge God bless Lema ametoa malalamiko makali kwa chama cha ACT Wazalendo kupitia ujumbe wake wa hivi karibuni kwenye mtandao wa X, akiwakosoa kwa kile alichokitaja kama kukosa uwazi wa kisiasa, ukosefu wa uwajibikaji na kushindwa kudumisha misingi ya demokrasia baada ya kushiriki katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba tarehe 29 mwaka jana. Lema amesisitiza kwamba yoyote anayetarajiwa kuongoza taifa lazima ajiweke wazi kuhusu msimamo wa kidemokrasia na kueleza hadharani taratibu za ujenzi wa demokrasia inapokuwa chini ya shinikizo, badala ya kujificha nyuma ya madai yasiyothibitishwa. Kauli hizi zimeibuka katika muktadha wa mjadala mpana kuhusu uhalali, uwazi na ushiriki wa vyama vya upinzani katika uchaguzi wa mwaka jana, ambapo umekuwa chanzo cha utata na kukosolewa vikali na mashirika ya kimataifa na uangalizi wa uchaguzi na demokrasia. Matokeo ya uchaguzi hayo yalitangazwa kimpa ushindi mkubwa Rais Samia Suluhu Hassan, huku vyama vikuu vya upinzani vikiwa vimepunguzwa nafasi zao kutokana na hali maalum ya kisiasa na kisiasa zinazozunguka ushiriki wa vyama hivyo. Lema amedai kwamba ACT Wazalendo imepoteza heshima mbele ya umma kutokana na ushiriki wake katika uchaguzi ambao yeye anaona haukutolewa kwa uwazi wa kutosha. Kauli yake inasisitiza kwamba chama hicho hakiwezi kujitenga na kile anachokitaja kama dhuluma zinazotokana na mchakato wa uchaguzi huo, na hivyo kinapaswa kuwajibika kama chama kikuu cha siasa. Lema ameitaja ACT Wazalendo ambapo alisema kwamba chama hicho kinakumbana na wasiwasi kuhusu msimamo wake wa kisiasa, hasa linapojaribu kuelezea uhalali au ukosefu wake kwa njia inayoiona isiyo na mantiki. Pia Lema amekosoa kile anachokitaja kama kauli za chama hicho zinazodai kurejea au kutafuta uhalali kisiasa, akisisitiza kwamba kauli hizo ni za kutiliwa shaka kwa sababu chama hicho kina wawakilishi bungeni kutoka Zanzibar na Tanganyika, jambo ambalo inapaswa kuonyesha uwazi zaidi wa msimamo wa kisiasa. Hii imesababisha baadhi ya wachambuzi wa siasa wakiuliza maswali kuhusu muundo wa uongozi wa vyama haswa vya upinzani na jinsi wanavyoweza kudumisha msimamo thabiti wa kidemokrasia kutokana na changamoto zinazowakabili. Kauli hizi zinaonyesha tofauti ya hoja ndani ya upande wa upinzani, ikifuatiwa na dhana pana ya mgogoro wa kisiasa unaozunguka uchaguzi wa mwaka 2025, ambapo baadhi ya viongozi wa upinzani wamechukua msimamo mkali wa kukataa kushiriki, huku wengine wakisababisha mjadala juu ya jinsi bora ya kujishughulikia na matokeo yaliyotolewa na tume huru ya uchaguzi. Uchaguzi wa Oktoba tarehe 29 mwaka jana ulikuwa mojawapo wa matukio ya kisiasa yenye msimamo mkali zaidi katika historia ya kisiasa Tanzania, na tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Uchaguzi umekuwa na utata mkubwa kwa sababu ya malalamiko ya upendeleo wa upande mmoja, ukosefu wa uwazi wa uchaguzi na kucheleweshwa kwa baadhi ya wagombea wa upinzani. Matokeo rasmi yalionyesha ushindi mkubwa wa Rais Samia Suluhu Hassan, huku vyama vikuu vya upinzani vikibadilishwa mbele au kutatiziwa kushiriki kikamilifu. Aidha, kulikuwa na taarifa za kuzuiwa kwa wagombea wakuu wa upinzani zikiwemo za Tundu Lissu wa Chadema na Luhaga Mpina wa ACT Wazalendo, ambazo ziliondolewa kutokana na sababu mbalimbali za kisheria na kinadharia. Ripoti ya tume ya uchaguzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, African Union, ilibainisha kwamba mazingira ya uchaguzi hayakukidhi viwango vya kimataifa vya kidemokrasia kutokana na changamoto mbalimbali zinazoongoza uchunguzi wa uchaguzi, ambayo yalijumuisha ukosefu wa uwazi, matumizi ya rasilimali za serikali kwa upande mmoja na mazingira yasiyo ya amani. Taarifa hiyo pia ilisisitiza kutokuwepo kwa mazingira ya kushindanishwa kwa usawa kwa vyama vyote vya kisiasa.
Ripoti za kimataifa pia zilibainisha kwamba kulikuwa na kusimamishwa kwa mtandao wa intaneti kwa siku kadhaa wakati wa uchaguzi, kuzuia mawasiliano ya umma na kuwafanya waangalizi na wapiga kura kushindwa kuripoti matukio ya wakati halisi, na hali hii ilizua hofu kubwa kuzima uwazi wa mchakato mzima wa uchaguzi. Madai ya Lema yanakuja wakati ambapo vyama vya upinzani vimeshikwa na changamoto kubwa ya kudumisha imani ya wapiga kura, hasa kutokana na hali ngumu ya kisiasa na marudio ya uchaguzi. ACT Wazalendo, ingawa imeshiriki katika uchaguzi, imekuwa ikikosoa baadhi ya taratibu na mkakati wa tume ya uchaguzi na tume ya taifa ya uchaguzi, ikidai kwamba ni muhimu kuweka viwango vya juu vya uwazi na uwajibikaji ili kuhakikisha matokeo yanatambulika na umma. Katika baadhi ya hatua za kisiasa baada ya uchaguzi, ACT Wazalendo imechukua hatua za kisheria kupinga baadhi ya maamuzi ya INEC, ikiwemo kesi mahakamani juu ya ugawaji wa viti maalum vya bunge kwa njia ambayo chama hicho kinaona haikueleweka vizuri na kutekelezwa kwa haki. Kesi hiyo ilijadiliwa kwa mara ya kwanza Januari tarehe 19 mwaka jana mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania, ikilenga kuleta uwazi zaidi juu ya ugawaji wa viti. Pia chama hicho kimesema kwamba mapendekezo ya marekebisho ya kisiasa yanapaswa kuzingatia utoaji wa nafasi sawa kwa vyama vyote vya upinzani pamoja na usimamizi wa vyombo vya uchaguzi ambao uwe huru zaidi na unaojitegemea ili kuhakikisha kuwa misingi ya demokrasia inadumishwa kwa nguvu. Athari za ukosefu wa uwazi na uwajibikaji katika uchaguzi zimesababisha mjadala mpana juu ya hatima ya demokrasia ya Tanzania, na wachambuzi wa kisiasa wanazingatia kwamba tukio hili linaweza kurekebisha taswira ya vyama vya upinzani na kuwafanya wapiga kura waache kuamini kwamba vyama hivi vinaweza kuongoza au hata kushindana kwa usawa mbele ya CCM ambayo imekuwa ikidumu madarakani tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi. Ripoti za mashirika ya kimataifa pamoja na mashirika ya haki za binadamu zilisema kuwa nchi iko hatarini kupoteza hamasa ya demokrasia ikiwa hatua za marekebisho ya kisiasa hazitachukuliwa. Hii ni pamoja na kujenga tume ya uchaguzi huru, kukomboa nafasi ya vyama vya upinzani na kuendeleza uhuru wa vyombo vya habari. Kauli ya Godbless Lema inatoa mwanga juu ya changamoto kubwa zinazokabili demokrasia nchini Tanzania baada ya uchaguzi wa mwaka jana. Si wakati tu wa kutekeleza kura, bali pia wakati wa kujenga kuaminika au uwazi wa kisiasa. Uchaguzi ni kipimo cha msingi ya demokrasia na jinsi vyama vya siasa vinavyojieleza kuhusu matokeo, uwazi na uwajibikaji vinaweza kuathiri imani ya wananchi kwa mfumo mzima wa uchaguzi. Badala ya kuonekana kama chama kinachoweza kusimamia msimamo wa kidemokrasia, ACT Wazalendo inakumbana na changamoto ya kushughulikia madai ya kupoteza uwazi wa kisiasa, jambo ambalo linaweza kuathiri nafasi yake katika uchaguzi ujao pamoja na uwezo wake wa kushawishi sera na utekelezaji wa programu za kitaifa. Kwa upande mwingine, Tanzania inakabiliwa na shinikizo la kimataifa kuimarisha misingi ya demokrasia kama njia ya kufungua nafasi za kisiasa, kupunguza mgawanyiko wa kisiasa na kujenga imani ya wapiga kura kwa mchakato wa uchaguzi unaoonekana kuwa na hitilafu nyingi. Hali ya kisiasa baada ya uchaguzi wa mwaka jana nchini Tanzania inaendelea kuwa ngumu. Godbless Lema alikosoa ACT Wazalendo kama ishara ya mjadala mpana kuhusu nini kinapaswa kutolewa bayana na vyama vinavyoshiriki siasa ili kulinda misingi ya demokrasia. Na katika mazingira ya utata, uwazi na uwajibikaji si tu maswali ya kitaalamu ya siasa, bali ni msingi wa kutengeneza taasisi zinazoaminika, kuimarisha haki na kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kuelekea demokrasia thabiti na endelevu. Ni hayo tulikuwa tumekuandalia kutoka hapa TanzaPulse, channel yako pendwa inayokuletea taarifa hizi pamoja na zingine kwa kina bila kupindisha, kuegemea upande wowote, na zidi kutusupport kwa kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Hapa ndipo unapata ukweli, na vilevile uweza kuwa wa kwanza kupokea taarifa hizi. Unachotakiwa kufanya ni kugonga alama ya kengele ili uwe ukipata notifications kila wakati tunapokuletea taarifa mpya.